Hii ni historia fupi ya madhehebu kuanzia miaka 1500 mpaka kufikia hii leo. Karibu. Kati ya mwaka 1483 mpaka 1546, Martin Luther alikataa maovu ya kanisa Katoliki, kisha akaanzisha kanisa la Kilutheri mwaka 1517 huko Ujerumani. Kati ya mwaka 1509 mpaka 1564, John Calvin yeye alifuata njia za Luther, lakini akaweka msisitizo zaidi juu ya kuchaguliwa kwa wokovu na nidhamu ya kanisa. Akaanzisha kanisa la Calvin ama Reformed huko katika nchi za Uswisi, Ufaransa na Uskoti. Henry wa nane yeye kati ya mwaka 1491 mpaka 1547 alikataa Roma baada ya kukataliwa kuivunja ndoa yake. Akaanzisha kanisa la Anglikana, yani Anglican Church mwaka 1534. Kati ya mwaka 1703 mpaka 1791, John Wesley yeye alikuwa kasisi wa Anglikana, lakini akaweka msisitizo zaidi juu ya maisha matakatifu na ufufuo wa kiroho, kisha akaanzisha kanisa la Methodist. Kati John Smith yeye kati ya mwaka 1570 mpaka 1612 aliacha Anglikana na kufundisha kubatiza waumini wakubwa kwa kuzamisha majini. Akaanzisha kanisa la Wabaptisti. William Miller yeye kati ya mwaka 1782 mpaka mwaka 1849, mhubiri huyu wa Kibaptisti aliyefundisha kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kutoka hapo akaanzisha mwendo wa Waadventista, yani Movement Adventist. Ellen G. White yeye kati ya mwaka 1827 mpaka 1915 aliendeleza mafundisho ya Miller na maono yake, na kisha yeye rasmi kuanzisha kanisa la Waadventista wa Sabato. Charles Taze Russell mwaka 1852 mpaka 1916 alitoka kwenye mafundisho ya Waadventista na kuanzisha Mashahidi wa Yehova. John Smith yeye kati ya mwaka 1805 mpaka 1844 alikataa mafundisho ya Methodist na kuanzisha kanisa la Yesu Kristo la watakatifu wa siku za mwisho mnamo mwaka 1830. Mwanzoni mwa miaka 1900, movement za Kipentekoste sasa zilianzishwa kutoka kwenye makanisa ya Methodist na utakatifu, yani Revival Azusa Street, hasa mwaka 1906. Kutoka huko kukazaliwa makanisa mengi huru duniani kote kama vile Assemblies of God, Light of the World, kanisa la kuacha kuteseka na mengineyo mengi, yote unayofahamu ukijumlisha na ya mtaani kwako. Movement za kiinjilisti zilitokana na Wabaptist na makanisa yaliyoanzishwa, yani Reformed, ikisisitiza zaidi swala la wokovu binafsi na Biblia kuwa na mamlaka ya juu. Imani ya kuzaliwa upya, yani born again, ilianza kuenea zaidi Marekani kuanzia miaka 1930, kisha ikapata umaarufu sana katika miaka 1970 mpaka 1980 kupitia wahubiri wa redio na televisheni. Leo hii kuna takriban madhehebu 35,000 ya Ukristo duniani kote. Cha ajabu, kila moja linadai kwamba tafsiri yake ya Biblia ndiyo tafsiri sahihi.